hushanje iyo kabatsi tamana zikorohoni kujazirenga hushanje sharangu zirohorohoni zijabo limeju huzamba iyo hamba indini yakinu bilqalbi wa tasdiqu billisan vavusa la ilaha illa Allah kabatsi mungu itotsi Allah kavati mtu astahiki abudiwa itoti Allah. Yaweka huzia kwamba la ilaha huzia kujatimizi illa Allah kujatimizi illa Allah. Vavu kwamba kavati mungu mienivan. Vavu kuja kubaluka huumbwa ni Mwenyezi Mungu. Vavu kwa kiluka mbingu zinu ziumbwa ni Allah. Vavu kwa kiluka ardhi zinu ziumbwa ni Allah. Vavu usirekonese zila Abu Jahal ya kahamba. Yadu hamba la ilaha wal hayatu madda. Abu Jahal yadu hamba la ilaha wal hayatu madda. Yani yadu hamba kavati mungu dunia ni vani. Be uhayati unu, nezemali, nesheo na utukufu. Shasi wa Islamu sisi hamba, la ilaha illa Allah. Yende difference. Sisi lazima utimizi illa. Ya wejoka kwenye soka ukubali mungu dayinu, illa Allah. Hauka kwamba la ilaha, ni kavati mungu. La ilaha, kavati mungu. Bufi kanja soma ila ilaha, na bu lazima ye henji. Harimwaze lugha pia anunga bo lugha bo kumrujwa kaka somo yehe ananga bo mahala bo kumrujwa la ila na balaye hengiyo bala shakeja soma shahuizia yambao maskun huizia yambao sukun huizia vuhari yokiri zelangi ngizo zinji nane zekira angizo zinji enamna ya usome kiratu warshine hafsi besho ambu tuamba la ila aizo ya ubu watukufu ngarjonji ya basa nartowe fatiha mnyezi mungu ya rinikeza kheri mnyezi mungu ya rinikeza baraka mnyezi mungu ya riniki unono mnyezi mungu ya rinike maisha mema abasa inu sonti pia narambe ili kalima ilo rjotowe fatiha haina mru nambe la ilaha illa Allah haina mru loyabo natie komantiri yambe la ilaha illa Allah tibasi yambe astaghfirullah Mwenyezi Mungu yasamihi mzazake yasamihi mwananya haina mru ya tuka ujua na ya kaujua Mwenyezi Mungu yamsamihi haina ya doha bali kalima ilo kayetu amba la ila basi ntongo jeje la ila ranguleo astaghfiru yambie mwananya uka astaghfirullah Mungu narsamihi arivali ila kufuru vale mtu asikufuru kalima lile vale mtu asikufuru kakavati Mungu mana jeje mana usilagua kavati Mungu vavo lazima utimizi illa Allah ikamba la ila illa Allah بس ما وسيبه لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لازم إلا الله ينجي بيكا كجاتي إلا الله فافمرو أكفور من يزمغو نرساميه سونسيبيا يساميه ودادهاتو يساميه زفامي زهاتو يرساميه سونسيبيا من يزمغو يرنيك زخير يرنيك بركة نمايشة ميما نغرنجياو أغاريموا يمزن رنغون نتجورنغ وقت موينجي منازم منوتي سازنده زنجي كارتوانزاري واسولين رنغو زا دوزر ديتا نغرنزوري زينا كابولا وسكوا ليو نغرنزوري زينا كابولا ونفا ترميني plus tôt ritimizi na kabula haraka bwa tukufu abasaino na ranjie onziani randise a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahi rrahmani rrahim nastaghfirullah ngarutsa ha usamaha mwenyezi mungu risami haina kosa rafanya duniani risami haina mbira fanya risami mwenyezi mungu ngarukomba ho ujailie rikayo harimo wajoka unjia mbebo ni watina hisabu watina jujma ya Allah ujailie rinjie mbebo ni watina jujma ya rabbal alamin mwenyezi mungu mtukufu tina zihu shindawa ya Allah watina hisabu mwenyezi mungu najailie ujailie Allah rinjie mbebo ni watina hisabu rasi rowa dzadza hatu rasi rowa baba hatu rasi rowa nasho hatu rasi rondwashe rasi rowana rasi rorezefami rasi haina mruwa her darasa inu haina mruwa kwa udunga za darasa zinu bahe na haina mruwa kwa udunga za darasa zinu raye rowana remrumshe remrum fami haina mruwa her darasa udungo za darasa zinu watu wauze sadaka usaidia no watoa na wajuanza wasaidisha kwa tina no wadunga uze darasa wazishilie mawaidha yani yonzi pia haina mrudungo za darasa zinu Mwenyezi Mungu najeli erinjie mbevoni watina hisabu watina jujma rikayo harimo wanduwanu inna Allah ala kulli shayin qadir fatihatul futuhi fatiha ya mifungo ya kheri uritio harimo listir jerinjie
حسابه. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب، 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 اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب ولا عذاب، اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب ولا عذاب. مزمور تيمبي وني واتسنا ججما واتسنا عذاب ويتوكا ويونسي. اللهم ادخلنا دخلنا الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، اللهم دخلنا الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب. أرتي تعذبي وحتى نبرونج سوى كيامة ولا أرتي توني سوى بايا حتى نرتوت لنبوني واتنا حساب واتنا حتى عذاب ويتوقع يونس. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم دخلنا الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، اللهم ادخلنا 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 الجنة بغير حساب مع أبائنا أمهاتنا زواجنا أولادنا أحبابنا، اللهم اجعلنا منها لجنة الفردوس الأعلى، واغفر لنا جميع ذنوبنا، ويسر لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ألف بين قلوبنا، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب، وصلى الله على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Watukufu risarito wa ila fatiha apa sangarnjiao releze zila quatre choses na zila nrongo ne ikao mtume sallallahu alayhi wa sallam ngura mbio ukana haina mrujo zifanya ngujo njia mbeboni watina hesabu. Deze quatre choses za he chance za he bahati haina mzima vani azirenge watukufu mrati zineglige. Mes frères et sœurs, je vous demande gani mtsahole mrati zineglige zendrongozi. Ne négligez pas Zendrongozi. Mbati néglige Zendrongozi. Ba inu chansi, inu bahati. Mnyezi mungu ya risikinia. Mtume salama arivwerega. Mnyezi mungu arivwerega Zendrongozi. Ili mrendati ya tijijewa. Mnyezi mungu ya usikinia. Utrembeboni watina hisabu watina adab. Ayuzo ngarinjiu harimwa zila nrongone. Na rizishilie enamna zahaja. Enamna mtume salama ya kauzeleza. Tsimambia niranguja na ukana tinado soma ze komanteri. Tirengedekre tinado angala ze komanteri. Amjudu angali ya kamera basa mwangalwete telefoni ya Facebook na telefoni wa juu ya YouTube basi. Shanti na duangalia ze commentary mtu jo hausiu ya bufundi je ya bufunda hale me hausiu ya bufundi katonza no na mnisamihi na ruwafikiani tambara nzijana tina duangalia ze commentary. Ikeda rasai hii sapre nito juwa nangaleza komantari nisome basi nijue ikawa janrongo za sualaba la mjulioni. Hawe nito wabile dizu mjuri nangale komantari. Sheka mto darasa tina duangaleza komantari za hanyu wala tina usoma komantari kama mto darasa risari ya zamba ranzi jana haukami umanzani haku. Na weka nga nangaleza komantari ngejobi dindo mwishiliani zila muhamba. Na weka nga ni mwishilioni edarasa kena henda. Yani narelewa nendro ishele njo njarumwe darasa. Ikanga mwanzo nduangalia ze komantari za hanyu. Yavo savedire edarasa kena henda. Na miu mwanzani miu mrespekteni. Ro wadzadze miu mvenzani. Ro mademi, re wanashe, umashababi, ro wahuro, watiti, ro wanaume pia miu mwanzani. Lazima ni mwanzani. Hizo kama mdu angala za komantiri, hawa kecho kubidi ni do respekte zila komantiri, hawa edarasa kena henda. Zabari ndini, haukanga wajababu furejeza. Na mimi tu anza nrejeze, ibidi ni kontinye. Na wajabu fungo repete haku, na balati kusudi nrepete. Mide uje mana na repete trofua katfua. Bala mwanzo nrepete. Hainga wajambu fu njeishi ya mre hadisi. Yardia rejeze deriere. Wake wasambe tui repete boku. Na wala zima ni mstehia. Ukanga ni mstehina ni mwanzo nyo nzipia. Alafeka mdo wala mba ngo repete. Ya wadeja titurublea shahitua. Ika mwanzo nduanga laze komantere. Wala mbe bufu repete. Bufu repete. Ya wadeja shahitua shisha shitawa. Vahe wala uzisekestu yeka utikaitu harimwa edarasa. Vahe wala bufu amina kestio. Dezo komantere zahani. Bufu amina kestio bufundi. Amina kestio bufundi. Alafu ikaitu harimwa zila namba irudini la tsa direction. Amge jo la direction, olambe ngo repete, olambe rejeza, olambe mina question, olambe hizo yaweka tudanza nangaleze commentaire za hanyu, ngejo hun la tiza ye concentré ya hedara. Sa hizo tinadwa ngaleze commentaire kama ramba hu repete au rejeza au tirejeza au tirije mpake darasa hisa da bonjo duangalia eshelebu watukufu bainu darasa tinaujua ni doji trouble haukanga manzo mwelewe hizo kau do namba.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام رساله مدي من يزمنه رسالة يمتوم صلى الله عليه وسلم غرجاو أغرموا إحاديث إكاون درجك ويرنغ أوسيك وليو وكاتيونو إذن رنغون زينو متوم حمدي وازون دهوبي يكهوجا يرمبي يسي أمتي وغاه رزفاني زين رنغون زينو أغرموا إحاديث يرنغواني إمام البخاري زي كتر شوزي زينو Mtume hamdilwa zonda huwe ili rizijuwa mahalazalaya ili rijouza mbaze katishozi. Awasa rinjara mwete. Mbufu andisa, sata andisa. Sati njua hara mwete. Mbufu ambaze zenrongo. Nga muhambiyo enamna zenrongo nne za kahuja. Niho mtume yambiwa, niho yaonesiwa. Nge ya kahuja ya jirambie. Harimu hadithi ya rengwa ni Imamu al-Bukhari. Hadithi sahih irengwa ni Imamu al-Bukhari. Irditena irengwa ni Imamu Ahmad. Irditena ifumbulu harimwa livro zinji hadithi armaz hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulawana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Na hadithi tena lawana na Abi Huraira. Yawi hadithi ija ndiyo ifumbulu hakuswafi. Ilawana na ibn Abbas, ilawana na Abi Huraira, irengwa ni Bukhari, irengwa ni Muslim. Irengwa ni wanduwenji hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalamu haeleza wandu ikawo harimwa wa ummati unu mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi ngambao jebu watukufu i hadithi ndukana mtume sallallahu alayhi wasallam hakaya hombi nguni uharimwa SZMCL wakati mtume yakauona zinongozinu ya mbiwazo hakaya uharimwa SZMCL wakati mtume yakahenda hombi nguni mtume sallallahu alayhi wasallam akahenda hombi nguni na yule msafara wambua wende Isra ne Miraj. Gamwesheli yawe hadisi wende Isra ne Miraj. Ikambilo wende Isra, yumtume alawa Maka, wenda Palestini, armumsiri wa Betil Maqdis. Yohambwa Isra. De Isra, alawa msiri wa armuel Kaba, ata Palestini uparo Isra. Alafu Miraj, imana Miraj, yondo mruho armumsiri wa Betil Maqdis, uheya hombi nguni. Miraj, umruho hombi nguni, umruho wajuu, yambwa Yahruj. Utujambaka awa Isra, ya Isra yondo ula Maka wenda Palestine, Isra. Miraji yondo hombi nguni, yondo wende Miraji. Ande Miraja mtume, awa yondo kataka hombi nguni. Ye Isra, doruha Maka wenda Palestine. Awa msamwelewa. Basi wakati mtume anda umsafara uundo, wakati yaka unikuwa zenrongonine zenu. Mtume sala salama, woya njiaru muwi nguwa handa, izo zirizono, mtuanza nrepete, arume premier sieli, hawono mbaba hatu Adamu. Hauna mbaba hatu Adamu, hamlaulia, wahadisi zinji, tina uzirepeti. Harimuwa umlangu wabili tena, wendarumu wararu tena, haunu mtume Yusuf alayhi salam. Haridi tena hende haunu mtume Yahya, haunu na mtume, yani mtume Yahya na mtume Yusuf. Hayuzo mtume salasalama hende hata zendongo pia, tuanza ndo repete, hata harimuwa nguwane, ya jeyaone mtume Idrisa, jaheyo watanu, haono mitume, haono mitume wenji. Ayuzi o mahalariliyo, o mlangu wa saufukare, na wayawana mtume Ibrahima. Mtuanza nelezezi habarizo, piyasha mtuamba haufubi. Basari mwe CZMCL, mtume waya wasulie CZMCL, yondo wakati ya kahonesiwa lekadolino, de CZMCL. Hawasuli o mlangu wa sita, halaulia mtume Musa, basi woya wana na mtume Musa ya mlaulia, mtume alayhi sallam bendini, haonesi wamba hindu nzidu, sawad. Haonesi wamba hindu nzidu, nuar. Hama wani dunia, dunia inji, wandu wala wazingiza. Wake mtume hauziseda ika Jibril, mani haulai, ya wala wanrenji, badandu wala wenji. Ya ula umati ndawu, badu umati ula wenji. Haukada, mtume emitume ya waona ngutona mru wa umati wa hingo wa shashi. Alafu mru ya mwona lona umati wenji mtume Musa. Ilirjo uoneze nongonezi nwezi kaujaje. Ilirjo uzifanya. Mtume harimu wandu ya waona pia mitume ngutona mwa wana wandu wa shashi. Ya mru ya kana wandu wenji mtume Musa. Hazingizwa le dunia ile wandu wa muamini wale. Subhanallah. Vanungo joke mitume waja duniani. Ngabo mitume. Wayenshi. Santa, na dwe santa, na trois santa. Watu wa mawaidho na darasa subuhi mtana jioni. Waparisa mru mzima basi ndaya amini. Ngojo kakabu mitume wa jaduni ya nivano na manabi. Nabi za hajaduni ya nivano.
Watu wa mawaidha hata watsuhunda hata mtu mzima ya amini. Ngoja kama mtume hatuona watu gabu ambao waona mitume, mratso kanse na ndo ilibahi. Hauzi sawala ndo wala nabii fulani. Iwandro ili wala wala dimrumshashe wala ndo wandro wa aminu harumwe kaumu ya hepi. Harumwe kuminute ya hepi ya. Iwandro ili wala basi doa tso amin. Ha? Iha nshima haminga santa, de santa, tro santa. Aha. Ushile matushanga, ze kaumu zabira izo. Wano wabiri wandro makufari dunia libano. Wabiri wandro mama jusu hii dunia libano. Wabiri wandro mama subhanallah dunia libano. Wabiri wandro. Ngoshu mitume wakani. Gochu mitume wakani. Mtumenuhu dungo mshia. Yeto lala. Hasiwa. Haju hapo tasa jundu malange hupupeli. Umtuma kamili nuhu. Yeto lala jundu hapo tasa jundu ngo pubeli. Ndo pubeli, ndo pubeli. Ha? Na wani tueshe leo sukwa leo. Titamani wanga mina dala otilo. Tijomwone sani ilo tali lavala. Mjolanga lavala ni mwone sani dala o speciali. Jema lohama. Habatu sauda, shati habatu sauda ndi, habatu sauda itilo na zinroaji, itahaniwa na dalawu la satena na zasa. Lafule dalawu iloti, wana liwonale wati jiviwa hata swafi. Saba mjoli tamani ya wandu. Bofo ilo dalawu ndi, wana fubo mtumenu humtuwe shela dalawu ilo. Tali lavala menilobala mjoranga ni mwane sene kati wahikanja wahiapre. Tanga menilobala dalawu hindi, ilo mruto renga mbabijau, mrata haru mwambabu mbabijau. Mruha nunku, baseka ununku, le dalawu, le vushe la hatu, loto njeho harimwe memuareshe hitua, li wasulo harimwe nkomiyo, neze hindrini, na mruto sante ziungu hama mruha kautulu ambayo ilo dalawu spesiali, baseka hulirende jekelio, nishe hitua shika huhoza shoto tulia. Eka ye tetika huhoza, eka mshe hitua shika utabisha mtu mdugudo tabia, shi hitua shi mutabisha too, baseka uto nunka, ilo dala wala tanganyi wa misi ya la tanganyi wa inu yambawu habatu sauda na ya sati na ya tahani wala futu basi shi ito shoto tulia ti basi ekango lalo hunuku basi mruka ronfle siwaheza ronflaji ilo magnifique mruka ronfle kuna uronfle kuna uramarongo kuto ramarongo eka uto renge mna dala uo hunukura haweja waja lala yo misi yo hindi ni habatu sauda yo habatu sauda habatu sauda ila zile zidu beita haniwa itilwa na dalawu la satse na lambawo habatu lbaraka na indini gizo ne zitahaniwa wadzima alafeka utonuka jabasi ikashe ito shika uhoza shoto tulia zerukuka zjaka huja wetoka trangili shito shoto tulia tibasi kuna uronfle jame ika utonuka bahili loto hea huu wengwenili njahu njahu litowa zila ronflaji za jokazi ja baseka ulala barda mwasala memrumshangu jamba sheri sikwalewe kawadisa, nitatwe shatamba nrongo ya rendaji. Sevre, nja ronfle, kuja ronfle. Ayuzo, tilipare so sikwalewe inu, siwaheze ronflaji, siwaheze ronflaji, leda la otilo, siwaheze ronflaji, rilipare isa waheze ronflaji, bahiti jivi watabofu, roneseshe le, babani mianza ndomu ni kadiza prevena miranzi bofu rambieze nrongo nine bofu ndiri nikeze katishozi na miranzi na mnisami ya wana vumbuwe shi na miranzi mtujabaka fundi ya na miranzi na mkerazi mnisami na mnisami hii watukufu mna iluminuiti ranzi na mnisami hii mna iluminuiti toi eshele tayi toi toi basi mnisami hii watukufu anzo kanzani mwoneseni esheleyeze khabari mtujo hausiu so kanzani mwoneseni ze mufuma za hazo nenamna heze khabari za hazo bas bofu huju hati kanzani mwoneseni eshele mba tutainu ngono tainu alafumru torenga ngono tainu ngono inu mba uvamba taila ngoto tambabiti tivano tainu ngoto tainu kene ngoto tambabiti tivano inu itanganyiwa na za satena na inditainu ngoto tambabiti tarimu baba ufanja bas eka utofanja ba ingo tujesha uwengwe hamamba hindu ya kaujayi uhose ngo tujesha rumo uwengwe itoklate ngo josante normale kasha ito shika uhoza shituli ya tranki ngo josante honko mioni hunu nuharimu mbuwa manga mba hindu ya toka uhosa basi isha ito akashina uhoza ngo jolala tiba kuna uronfle masiku yao mrumshaho kanao hausiu ba yao naliparisale utamba ai nanrenge sakreinu shile waheze ronflaji bo watukufu ze ronflaji eshele ye waronfle wa hakune marongo ne gogogwa
mriabeza romie akatungula lo tranquille kabati mrumshe au mrumme ujoka kote ambe tu ronfle non papa aujourd'hui pas papa ronfle c'est le là le médicament là watukufu na rendelee eshelebu wakati sauhisa za minuti aizonga rendao za habari wakati sauja Chatsukazani moneseni bona liparisa ukabano mi mwanzani ha Mwenyezi Mungu asifre mi mwanzani ha Mungu mi Tanzania hunde ndongonjema zitsi muhundre nianza haina ndongonjema na ziona zenza faida nianza banyumzi hunde subhanallah yani yende roho yangu namna niko mwanzani ndo he darasa mu mvenzani namna vokao besha tsiparisa ndongo bufu bada tamba ndongo iparisa yiko mpaka utsurambia we nianza Mihanza ni barongo ya faida, juu ni faidisha, mihanza imfaidisha ni bano, mihanza imhundre. Haina njema juu ni hundre, mihanza zimhundre. Na isu wana iparisa leo na yangala tamba, ahi, iba unro heri darasa, kabati ya grupu ya hema zeronflaji, kabati wa heze teti zitabisha umri. Ya re, subhanallah, watukufu narendelezi, kabati. Aizu mtume sallallahu alayhi wa sallama, woyalo harimwa owingu wa sita, Yao na mtume Musa wa hadisi ndongo zinji ntuanza nendele Ngaranzori wone zile katishozi Na ribeze rende Ngaranzori wone ze katishozi mru ya kufanya Ili mru ya njie mbeboni watina hisabu watina jujima watukufu Iza jirida zibi mtume sallallahu alayhi wa sallama Hafanyaje mtume sallallahu alayhi wa sallam Hawone dunia ila pia Au kati mabiyoni kangabo mitume wakauja duniani Yani watu hundra nruwa hili Wanruwa raru wane Wakautabishiwa ata watu aminiwa Tuabata mtumeni weto lala hajuhundu walangi ho pubeli Walade mrumusha haka kafir Yeto nda paramabandu Wadajusa mtumeni Onda mlazabu wanziba Mtumeni wajua hajuhundu walangi wa majaju Harimwe pubeli Haridi hawe zara mbiyo henza hoda hoi. Aizu ya woye mitume watabishiwa waono makafa na subhana la mwezi mkona rauni. Aizu mtu Muhammad ya woye wanei dunia ila. Wazingiza walo wenji. Mtume hamba bado umatu ula mwenji. Mtume ashangaye. Kwa wakati wa mtume wanruwa muamini ngo washashi. Wakati wa wanruwa amini mtume maka. Wongo usuwa sandisi. Aurambe 100 personi. Aurambe 200 personi. Rakwa jati mwatamili. Kati mtume ahombi nguni, yapu maswaba wawo deja ngomba mitita, atakwa datimi 500 person. Atakwa watimu kwa mali za 500 person. Wamba mititi. Vake mtume ashanga yawo ya unuwa mbuwala piyaba. Ya ula umatinda ubadu mbuwala wenji. Mtume sasalama edaika jibula mbukana, ulando umma wa mtume Musa. Wa amini nguwawo 70 alfan. Nguwawo 60 mili. Shawo umati pia Ngawo amini wako kufuru na kufanya jau na jau na jau Na rambia harimwaze hadisi mwokana wakaya sisa mili Yani zihu imajana marandaru Sisa mili Ramama elfu mia sita Shawo amini mtume musaswafi wa amini za uko iliwa tina nrabo Wakaya suwasa ndi mili Harimwaze umati zavira o wakawenji deka umu Iyo waka swasandimili waka wenji na zasa tena. Besho harimweka umuunusa waka samili pulisina izo tena. Shamu tuwe musabai hakana wasa wawasuli si samili. Vaki mtu mebo ya wunea wadamba. Bado umati wenji. Wala wadoa amili wajoko njambi wani. Habia alafu mtu mengu shanga. Yeba umati wahangu. Umati Muhammad. Ni toparisa watu mauride wale. Umati wahangu mdo shindane leze. Wandu wasilimu hata ni parisi swasandimili. Watu elfu sabini wajembi wani. Vaheda ika Jibrilu Tumonya uziswale suala Hamba ukana Himani uzise mnyezi mungu Le suala ukaminsu jwe reponsi Vahem tumabaka Vatitabu Jibrilu hauzisa Eya umbe dunia Ukahushie yuze mtume wako ya hamba Hariato parisa Wanru wenja rumo umati wake Watusilimu wake wenjeke lila Iduna iwona ila rumo wingu wa sita Vahe mnyezi mungu hambia eda ika jibiluka ambiye mtume wahangu Muhammad Na balanga na mwesetie sizi msieli balangu heyo Mwambie ukana Owandru ya waona wawopia yesu wa sandimili wawo Ilo kado, ilo bambu, ntomvao siku ya kiyama Harimu umati wahahe Wawandu njoka wati ya mbebo ni wati na hisabu, wati na jujima. Wa umati wa hewa mwa njoka ukawenji.
udahoni aizo yabonye mitume watabishiwa waono makafa na subhanallah Mwenyezi Mungu na rauni aizo mtu Muhammad yabonye dunia ila wazingiza walo wenji mtume hamba bado ummatu la mwinji mtume ashangai kwa wakati mtume wandro muamini ngo washashe wakati wandro waamini mtume maka wongo uswa sandisi au rambe 100 personi au rambe 200 personi rakwa jati matamili kati mtume wa mbinguni apo maswahaba wao deja ngomba bitita atakwa jati 500 personi atakwa wati mkwa mali za 500 personi wamba bititi baki mtume ashanga yabo ya uno wandu wala pia ba ya ula ummati ndau bado wandu wala wenji mtume sallama edaika jibril bokana ulando umma wa mtume Musa wa amini ngwao 70,000 ngwao 60,000 shau ummati pia ngawo amini wako kufuru na kufanya jau na jau na jau na rambia harimwaze hadisi mbokana wakaya 6,000 yani ziwi majana marandaru 6,000 ramama 1,600 shuwa muamini mtume Musa swafi wa muamini za uko elewa tina ndrabo wakaya suwa sandimili harimaza umati zavira waka wenji deka umu iyo waka suwa sandimili waka wenji na za satena besho harimweka umu yunu sa waka samili pulisina yuzo tena shamutu Musa vai hakana wasa wawasulisi samili vaki mtume ya wuna wadamba badu umati wenji wala wadua amila wajuku njambibuni habia alafu mtume mkushanga yebawa ummati wahangu ummati Muhammad ni choparisa watu mauride wale ummati wahangu mdushindaneleze wandu wasilimu hata ni parisi suwa sandimili watu 70,000 wajembewoni vaheda ika Jibrilu tumonya uziswale suala haba ukana imani uzise Mwenyezi Mungu le suala ukaminsujwe reponsi vahe mtume baka batitabu Jibrilu hauzisa ya umbe dunia. Ukahushia yuze mtume wa hako ya hamba. Hariato parisa wanru wenja rumo umatuwahi watu usilimu wake wenje keli ila iluna yuona ila rumo wingu wa sita. Vahe Mwenyezi Mungu ambia eda ika Jibrilu ka ambie mtume wa hangu Muhammad. Na balanga rumo SZMCL balangu heyo. Mwambie ukana. O wanru ya waona wawopi ya Yesu wa sandimili wawo. Ilo kado, ilo bambu, ntomvao siku ya kiyama. Harimu ummati wa hahe. Wawo wanru njoka wati ya mbebo ni wati na hisabu, wati na jujima. Wa ummati wa hahe wangu wajoka ukawenji. Basisha hisabu ya shanga isho. Kwa uwa njoka humninkakado, wanjembebo ni watina hisabu, watina athabu, watina hata mbajwijima. Mtu mamba, jee, daika Jibrilu wabaji. Amba, ei monta, wayiwona yopia washanga ukaya ummatula mwenji. Harisha hisabu ishone monta yongo joka uninkwale kadone lebambu. Harimu ummati wahako wanjembebo ni watina hisabu, watina jwijima. Haizo ya wondo mahala mtume ya kauninkiwa lebambulino. Ya wondo mahala mtume ya kauninkiwa yeshansi yinu. Ya warisarelewa yeze nrongonine zinu zika ujaji. Uwa nruwajoka unjambebo ni batina jujima wanu ewa kaujaji. Risarelewe.